Manara, na sasa Haji Manara mwenye kwenda Yanga anasemaje? Hebu tutazame hii, alafu baadaye uja kutazama tena ya pili kuhusu huyo Haji Manara. Nimefanya kazi Simba kwa zaidi ya miaka 6 karibu 7 sasa. Inawezekana nilifanya kwa kadri nilivyojaliwa. Labda nilifanya vizuri sana. Kwa hiyo najua kwa jambo hili wako watakaokwazika na pengine kuchukia, lakini sikuwa na namna, kwa sababu kwenye press yangu nilofanya hapa hapa kwenye ukumbi huu huu nilieleza kwa kina mimi ni binadamu. Yeye ni binadamu. Ehe. Tuangalie tena hii nyingine. Huyo huyo Haji Manara, na bado itabakia moja kutoja kumaliza hapa. Maji. Kwa hiyo mimi rasmi nitangaze kwamba nimejiunga na club kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Aya, huyo ni Manara wa Yanga. Hebu tumuone Manara wa Simba. Sawa. Sawa, Manara, ikitokea deal ya pesa ndefu, uwe msemaji wa Yanga. Over my dead body. Eh? Over my dead body. Shajibu. Ukubali deal. Hela zote za benki kuu ni mimi siwezi kwa Yanga. Hela zote za benki kuu mimi siwezi kuwa Yanga. Kauli ya Haji Manara akiwa na